kaa ukijua Miki anayo mbaya, sio mtu wa kawaida, na wala wewe hapo akutakii maisha mazuri. Anaangalia sana maslahi kuliko binadamu. Nikwambie kitu Oktubu, ukitaka ikuchukie endelea kumwongelea Mike vibaya kwangu. Ukitaka tuachane kiubaya, basi endelea kumsema Mike vibaya. Mimi namjua vizuri sana Mike. Kwa jinsi alivyonipenda Mike, hawezi kunifanyia kitu chochote kile. Mike atamani hata siku moja nipate shida. Vipi leo Mike atake kunifanyia mimi ukibaya? Chuki zako kukufukuza pale nyumbani. Yaani sitamani kusikia maneno yako bisa naongea kuhusu yeye. Ujue ngumu sana kumjua chui aliyokuwa kwenye zizi akiwa kavaa ngozi ya kondoo. Nikwambie kitu. Mimi nitakusaidia. Na siku ambako nitatoa msaada wangu ndio utajua kila kitu. Mimi sikulazimishi kwamba wewe uamini ndugu yako ni mbaya. Ila kwa sasa mimi ni mlinzi wako. Kwa sasa nimepata sehemu ya kujihifadhi. Nitaishi huko mpaka nikamilishe zoezi langu. Najua kwa sasa hivi huwezi kunielewa kabisa kwa sababu bado una asili ya undugu. Na wenyewe wanakuambiaje, damu nzito kuliko maji. Ila kipindi ninapomaliza misheni yangu ndipo utajua mimi nafanya nini kwa sasa. Ila ninachokuomba, nahitaji uwe makini sana. Kwa sababu mimi ndo naondoka sasa nyumbani pale. Ina maana mimi nitakuwa mbali na wewe. Ila tu nitaendelea kuwa karibu yako. Kila la heri kwa kwenda na nitashukuru pia. Basi sawa. Nakukumbusha tu Asma. Kumbuka walomwingiza Yusufu kwenye kisima walikuwa ndugu zake. Kiti. Nafikiri ujumbe wangu umeupata. Ujumbe bwana niliupata. Lakini katika kuupata huo ujumbe sijajua kwamba ni wewe ndio ulikuja na huo ujumbe au kuna mtu mwingine pia alileta ujumbe. Sababu ameniambia tu watoto kwamba kuna mtu alikuja. Mimi ndio leo nileta huo ujumbe. Na nilikuwa na shida na wewe. Kubwa zaidi nilileta hapa. Mwenyekiti. Ni nani aliuza mashamba yangu? Pasipokuwa na ridhaa yangu mwenyewe, pasipokuwa na saini yangu kwenye makubaliano ya mauziano, ni nani? Mashamba? Kwani wewe nani? Naitwa Mike. Ehe. Ni mtoto wa mzee Pochiwazi ambaye kwa sasa ni marehemu. Pochiwazi? Sasa huyu Pochiwazi, mbona mimi namjua tu yule mwanaye wa kike tu mmoja? Wewe mbona sikujui? Wewe ni Mike wa wapi? Ni kweli unaweza kuwa unifahamu. Kwa sababu yule unayemfahamu wewe ni mtoto ambaye halikuwa na analinda mali zetu. Lakini mimi ndio nimerudi. Sasa nahitaji kufahamu ni sababu zipi zilizokupelekea wewe ukaenda kuuza mashamba yangu. Aha. Sasa bwana baba Maiko, mtoto Pochiwazi. Mimi nikwambie tu ukweli bwana. Nisikupindishe pindishe kwa sababu mimi ni mwenyekiti. Alafu mwenyekiti mimi ambaye nataka haki, kila kitu kiende mahali pake. Sawa sawa eh? Bwana ya mambo ambayo wewe unaona nini? Unasema sijui mara mashamba miuzwa, sijui nini, eh? Haya mambo yote haya wakutubu pamoja na mke wake ndio wanayajua vizuri sana. Sasa waliweza kuja na hati zote au walikuja na hati ile moja tu? Hati zote za mashamba wanazo wao. Yaani kama hapa kutoka wewe maelezo mengi sana ukitaka kuyapata bwana, kamtafute wakutubu pamoja na mke wake, hao ndio wana habari kamili. Ila mimi bwana kwa upande wangu utakuwa unaona nini? Yaani mimi kama refa tu kwamba napiga filimbi haelekea huku, wapiga filimbi tena waelekea huku. Lakini bwana Maiko, kinachonishangaza kingine zaidi, yale mashamba malemba babako kabla hajafariki, aliyapiga mazindiko yale mashamba yote. Kwenye mashamba kuna zindiko? Eh, zindiko ndio. Hawezi kulima mwenyewe yale mashamba asiuzike wala mtu mwingine yote asije akaiba yale mashamba. Lakini dakika mwisho alivyofariki, eh?
pale pameuzwa na palipouzwa yule mtu alionunua hajaweka zindiko la aina yoyote pale. Mambo yote haya anayajua sana wa kutubu. Kwa sababu yeye ndo ana makablasha yote na kila kitu anajua kule. Kwa hiyo ukitaka ukweli zaidi nenda kamfuate wa kutubu na mke wake. Okay.